mpaka 40. Yesu akawaambia, nami nawaambieni, si Musa aliwapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aaminiye hataona kiu kamwe. Lakini aliwaambia ya kwamba, mmeniona wala hamwamini. Wote walipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima. Ndugu zangu, maneno haya Yesu aliyazungumza, na mtu ambaye amemwamini Yesu, kwa mtu aliyemwamini Yesu kula chakula ambacho kinampa uzima. Kwa mtu ambaye amemwamini Yesu ana ahadi ambayo hiyo ni ya milele, everlasting life, ahadi ya maisha ya milele. Na kwa sababu hiyo ndiyo makusudi Mungu akamtuma Yesu Kristo aje ulimwenguni, kwa makusudi hayo, kwamba kwa yule atakaye mwamini apate uzima wa milele, na pia apate kula chakula cha milele, apate kula chakula cha uzima wa milele. Yesu alikuja kuleta chakula zaidi ya kile tunachokula. Watu wengi wanafanyia kazi chakula kinachoisha, chakula ambacho ni cha kulisha mili hii. Watu wengi wanajishughulisha sana kwa namna hiyo, kwamba wapate chakula kizuri, wale vizuri, waishi vizuri, alafu waishi. Lakini namna ya kuishi yenyewe haina maelezo, kwa sababu wale wanaofanya sana na kupata sana katika maisha haya, wengi wameacha mapema sana. Wanafunzi wakaenda na Yesu. Walipofika katikati ya safari, wakaenda
wakaanza kuwa na uchungu wa mapungufu. Unajua, unapopungukiwa kuna uchungu. Mgeukeni zako mambo yanapungukiwa na uchungu. Wakaanza kuona mapungufu. Walikuwa na tena kwenye dini wakapungukiwa na mikati. Kwa hiyo mmoja akamwambia mwanamke mzee kuchukua mkate. Hapana. Na huyo hapana. Na huyo Neema sana Tanzania. Yeah. Wewe sijui hata kama umeelewa. Lakini narudia tena uelewe. Tuna neema sana Tanzania. Yeah. Bwana na makufu yote yale tunaomba ukapate kuonekana Mungu.
asante kwa sababu wewe utatupigania katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Amen.